twende mbele za Bwana. Tumwabudu mchana wa leo. Inua mikono yako. Tumesema kwamba hata akikawia, tunajua kwamba atatenda. Hata kama alijatendeka, tunajua kwamba atatenda. Huu ni mchana wa matendo. Huu ni mchana wa Mungu mwenyewe. Aende akatende jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Jiachilie mbele zake. Jiachilie kabisa. Peana moyo wako. Hata kama amekuwa amekawia, tunajua kwamba atatenda. Hata kama imechukua muda, tunajua kwamba atatenda. Huu ni mchana wa kutendewa na Bwana. Huu ni mchana wa kupokea baraka zetu. Baba, tunakuinua mchana wa leo. Baba, tunakuabudu siku ya leo. Tunasema asante, maana wewe umekuwa nasi. Umekuwa kimbilio Bwana. Umekuwa Mungu wa karibu. Umekuwa Bwana wa karibu ambaye hajawahi kutuacha. Ukatembea nasi Mwokozi, ukawa karibu kila wakati na ukaweza kujidhihirisha. Baba, tunasema asante. Uinuliwe na uambudiwe, maana wewe ni Mungu mkuu. Tunakuinua Mwokozi. Tunasema wewe ni Bwana. Tunasema uinuliwe. Hata mchana wa leo, pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako. Tunakuabudu, tunakuinua. Baba, twasema asante. Uinuliwe na utukuzwe. Asante Bwana wetu. Tunakuinua, tunakuabudu. Inua hiyo mikono, tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, twasema asante siku ya leo. Ni siku ambayo umeifanya na tulifurahi, kama Daudi alivyosema kwamba alifurahi walipomwambia twende kwa nyumba ya Bwana. Tunapochukua mkate utokao kwa neno na kuumega mahala hapa, tunaomba ukanenee kila mmoja Bwana, ukazungumzie wale wanaotutizama kutoka mbali na wale tulio hapa. Kusiwe na mtu ataondoka vile alivyokuja. Kukawe na mabadiliko, kukawe na uponyaji, kukawe na wokovu, kukawe na njia mahala ambapo apaa kuwa na njia. Mungu auchelewi na ukawii. Kuna jambo utaenda kufanya mchana wa leo katika mwezi huu wetu, mwezi ambao ni wa kufurahia mema ya hinji hii ambayo umetupatia. Tunakuinua, tunakutukuza kwa jina la Yesu. Twaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Thank you worship team. God bless you. Tunaweza kuchukua viti vyetu na tuweze kubarikiwa kipindi hiki cha neno. Karibu sana mahala hapa, Christian Church International, Sutanamudu. We are coming to you from there and we believe that wherever you are, God is going to bless you in a great way. Tuko katika mwezi ambao tumeupatia a theme inayosema is a month of eating the good of the land, and we are doing part one today. Kumaanisha kwamba tutakuwa na sehemu zingine katika ibada zingine za Friday na Sunday ambazo zinakuja. Kwa hivyo kila wakati jiunge nasi katika Facebook. You can like our page, Christian Church International. Our YouTube channel, Christian Church International, Sutanamud. Na mitandao mingine ya WhatsApp, utabarikiwa tukiwa pamoja. Wale mlio hapa, unaweza kutap the share button na ukashare ujumbe huu katika wallo yako ya Facebook, ndio tuweze kufikia watu wengi zaidi. Kwa hivyo, our topic is eating the good of the land, part one. Kula mema ama kufurahia mema ya inji, sehemu ya kwanza. Naamini kwamba tutaenda kubarikiwa ajabu. Mstari wetu unaotuongoza ni katika kitabu cha Isaia 119. Isaia
19. Alfred alitubariki sana asubuhi, alifafanua baadhi ya mambo ambayo mengine pia tutaweza kuyapitia kwa uchache tunapoendelea na tutabarikiwa. Ningependa pia tunapo uchukua huu mstari ukipata nafasi ili uweze kuelewa na hii theme vizuri, naomba ukienda nyumbani ukasome hiyo chapter yote, maana usipoisoma yote kuna mambo utayabeba vizuri. 19 says, if you are willing and obedient, you will eat the best from the land. Kama utakuwa unapenda ama unataka na vile vile kutii, utakula ama utafurahia mema ya inji. Na ningependa kumtabiria kila mmoja kwamba kuanzia leo utakula mema ya inji. Amen. Hakuna mtu anaweza kukupinga ukose kula mema ya inji, maana Mungu amesema kama utataka na kama utatii, basi utakula mema ya inchi. Kama unaamini sema amen. Unajua nataka pia ukubali kwamba ni mapenzi ya Mungu ukale mema ya inchi. Na naomba Mungu akuwezeshe jambo hili likawe la kweli kwako binafsi na vile vile kwa familia yako na vile vile katika hinji ambayo unakaa, ukaweze kufurahia mema ya inchi. Amen. Ukafurahia. Ijumaa nilisema kuna watu wako na vitu lakini hawana furaha. Pengine wengine wenu mkiulizwa mtasema nikipata the best Toyota vehicle kama V8, unaweza kusema nitafurahia sana. Lakini kuna mtu akonayo na ana furaha. Kuna mtu akona chopa ya kwenda mahali ambapo anataka, lakini hata hivyo hawezi kwenda kule na afurahii hiyo chopa ikiwa pale nje. Wengine mtaniambia nikiajiriwa nipate mshahara wa milioni moja, pasta, mimi nitafurahia, nitakaa vizuri. Kuna mtu analipwa fedha ya Kenya milioni mbili lakini afurahii mema ya inji. Nataka ujue kwamba chanzo cha furaha ni kumjua Yesu Kristo. Amen. Ukamjue vizuri, ukakae naye, ukatumie muda naye, ukamkaribishe akalie kiti katika moyo wako. Itakapofanyika hivyo na uanze kubarikiwa kama Sulemani, upate dhahabu, upate vitu, upate ikulu, upate cheo, basi furaha ya Bwana itajaa ndani ya moyo wako kwa sababu umeanzia na Mungu. In the beginning God. Mambo yote yanaanzia kwa Mungu, halafu utaweza kufurahia matunda ya inji. Ninapotanguliza ningependa kusema ya kwamba chapter 1 ya Isaia inapoandikwa,
Juda na Jerusalem walikuwa wameingiwa na kitu kinaitwa rebellion. Pastor Steve, tunaita nini hiyo kwa Kiswahili? Uasi. Jerusalem na Juda walikuwa na uasi, rebellion. Na ndio maana katika mstari wa 19 wanapatiwa condition, wako na uasi, wameasi Mungu, wameasi maagizo, wameasi sheria za Bwana. Na ndio ukiangalia mstari wa 18 unaona hata wakiitwa, hebu weka mstari wa 18, wanaitwa, "Come, let us reason together, says the Lord." Hata ingawa ni Isaia anaandika, Mungu anawaita, kujeni tufikirie pamoja, tusemezane pamoja, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama scarlet, zitakuwa nyeupe kama theluji, na hata kama ni nyekundu kabisa, zitakuwa nyeupe kama pamba. Hawa ni watu walikuwa wameenda kando na mapenzi ya Mungu. Ukisoma chapter 1 utaona mambo mengi ambayo walikuwa wanafanya, ndiposa sasa wakaitwa, wakaambiwa kujeni tufikirie pamoja. Then 19 wakapewa hiyo condition, wakaambiwa, kama mtataka, kama mtataka. Amen. Which means kama mtu atataka, basi atapata kile kimeahidiwa, na kama hatatii atapata kile kimeahidiwa. Lakini kama atataka, a willing heart and mind, na atii, basi maandiko yanasema yule mtu atakula mema ya inji. Kama tuko pamoja sema amen. We can qualify that scripture by looking at 1 Chronicles chapter 28 verse 9. Hebu nenda pale. And you, my son Solomon, acknowledge that the God of your father, I repeat, and you, my son Solomon, acknowledge the God of your father and serve him whole with whole-hearted devotion. Somebody say amen. Hii ndiyo kupenda, kwamba ukamtambue Mungu wa baba yako, wewe Sulemani, mtambue Mungu wa baba yako na ukaweze kumtumikia kwa kujitoa kwa moyo wako wote. Attitude, nia. And with, everybody pronounce it, and with a, amen, willing mind, na moyo ama nia ya kupenda, willing mind. For the Lord searches. Mungu wako na kazi, Pastor Manoa, Mungu wako na kazi ya kutafuta katikati ya umati, katikati ya makanisa. Mungu anatafuta every heart and understands every motive behind the thoughts. Anatafuta na anaelewa na kila nia katika mafikra ya watu.
huyo ndiye Mungu. Na ndio maana unaona tukiambiwa kwamba ni yule anayetaka na yule anayetii. Mungu anatafuta watu walio na nia ya kutaka na kutii. Hii inaniambia naweza kuwa mchungaji, naweza kuwa mtu wa kanisani, lakini nikose haya mambo. Nataka nikulete polepole mpaka leo utambue Mungu anataka nini katika maisha ya binadamu. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will reject you forever. I refuse to be rejected. Somebody refuse to be rejected. Kataa kukataliwa. Na uamue kwamba utamtafuta Mungu mpaka umpate. Na niko hapo kuambia kanisa, yeyote aliye chini ya sauti yangu anaweza kumtafuta Mungu akampata kama atamtafuta kwa moyo wake wote. Kila mtu hapa ako na njia ya kumtafuta Mungu na akampata kama atamtafuta kwa moyo wake wote. Na hii ndio nilikuwa ninafundisha wiki mbili zilizopita, ambayo inapatikana katika Mark chapter 12 verse 28. Mark 12:28. Kuna lawyer alikuja hapo kuongea na Yesu. One of the teachers of the law came and heard them debating. Kuna huyo mwalimu wa sheria. Noticing that Jesus had given them a good answer, he asked him, "Of all the commandments, which is the most important?" 29. Ni sheria gani iliyo ya maana katika sheria zote? "The most important one," answered Jesus, "is this: Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." 20:30. "Love the Lord your God with all your..." Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Somebody say amen. Love the Lord your God with all your heart, soul, and with all your mind, and with all your strength. Ili ukaweze kula mema ya inji na ukathibitishe ya kwamba unapenda na kwamba unataka, then mpende Mungu kwa moyo wako wote. That is willingness and obedience. So the love for God with all our hearts is a sign of willingness. Love connotes total surrender and devotion. Ni kwamba upendo unaonyesha kujitoa kabisa pamoja na kujiachilia kwa Bwana. Rebellion denies us blessings of the Lord. Uasi utuondolea baraka za Bwana. Ninakuja bado, ninaendelea na kuja vizuri. Kwa hivyo uasi utuondolea baraka za Bwana. The bottom line is willingness and obedience. Ni kwamba kile cha muhimu kabisa ni kupenda ama kutaka na vile vile kutii. So God is looking for people of full resolve. Mungu anatafuta watu waliofanya uamuzi kamili. Kama vile Daniel 1:8. Daniel resolved. Akafanya uamuzi.
kwamba hata jichafua na hata jiaribu na vileo na vyakula vya mfalme. Ndio baadaye unampata akiwa 10 times better than the others. Akaanza kufurahia matunda ya inji, inji ya ngambo, ambaye angepaswa kufurahia matunda kwa sababu alifanya uamuzi wa kutii. Can I have one amen to that? Unapoangalia uasi vizuri, uasi usababisha kifo. Rebellion leads to death. The sin of rebellion leads to death. That is why Korah in Numbers chapter 16 verse 32, Korah was swallowed because of rebellion. Numbers 16:32. And the earth opened its mouth and swallowed them with their households and the Korah's men and all their possessions. Rebellion to God, rebellion to the guidance of the Lord can lead to death. I pray for you that you will never be swallowed because of rebellion. Unaweza kusema, Reverend, ulifikiria kwamba utatuelekeza kula mema, nataka kwanza kupitia hapo ndio tuweze kuelewa zaidi, ndio tuone ni nini kinaweza kutuzuia tusipate matunda mema. Unakumbuka Absalom vile aliondoka katika ulimwengu? Alikuwa anaendesha farasi wake na nywele yake ndefu ikashikwa na miti huko juu, na kukaja watu wakamdunga mara tatu kwa kisu kwa sababu ya uasi na akafa. I break the altar of rebellion in the mighty name of Jesus. Somebody say amen. Rebellion. Now make these notes. Rebellion is an act of violent or open resistance to an established authority. Rebellion is an act or open resistance to an established authority. Moses tried to release my mantas a bit. An act of violence or open resistance to an established authority. Unapojipata kwamba unasikia unakataa. Pastor Steve, wale watu wako na uasi sio watu wabaya. Nataka kuleta hii kitu ifike hapa, ndio tuweze kuelewa ni kwa nini watu hawafurahii matunda ya nchi. Wale watu wako na uasi sio watu wabaya, ni watu wazuri. Lakini shetani akiona kwamba unaendelea vizuri, anakuwekea mchoro katika maisha yako, na bila kujua unaanza kupinga mamlaka. Na siongei juu ya mamlaka ya kanisani, mimi ni mamlaka yeyote. Inaanza kuwa ni ngumu na sio kupenda kwako.
unapata una resist. Na ndiyo Juda na Jerusalem walikuwa wana resist even openly. Ndiyo wakaambiwa kama mnataka na kama mtatii mtakula mema ya inchi. We have many definitions, but I can jump them and say that simply stated, rebellion is the defiance or disobedience against authority. Defiance or disobedience. It can be at personal level, family level, work level, school, village, government, or another authority. So all these authorities, mamlaka haya yote, yawe ni ya mtu binafsi, nyumbani, kazini, shule, kijijini, serikalini, hayo yote yanaweza kusababisha rebellion. Listen to me. It can trap anybody. And I can confirm to you, even ministers of the gospel can be rebellious. Na watafurahia matunda ya inchi. Wacha hawa hata wako chini, wale wako juu zaidi. Rebellion can trap anybody. And we must deal with it because it brings disobedience. Kwa vile hii nasema yuko kwa vitabu, kuna mhubiri anaitwa Joyce Meyer. Joyce Meyer aliandika. Akasema kwa miaka mitatu akiwa mhubiri. Kwa miaka mitatu. Hakujua vile angefanya kwa sababu alijipata akiwa na rebellion. Akiwa na uasi. Joyce Meyer. Leo ukipata hii, maisha yako yatabadilika. Somebody say amen. Joyce Meyer. An international minister of the gospel. Akaandika that there were many years in my Christian life when I was stubborn and rebellious. How rebellious was I? It took about 3 years for me to learn to submit to the Holy Spirit's direction to put my grocery cart where it belongs in the parking lot. Hata hiyo ya kuonyeshwa sign, ukaambiwa do not overlap. I am a victim. Ukisikia do not overlap, ni kwamba gari ikienda na uko na haraka, usipitie ule upande haujaruhusiwa. Yeye alikuwa anaenda kwa supermarket, anapata ya kwamba hapa ndio unapaswa kuweka ile trolley unasukuma. Lakini anakataa, anakosa kuiweka hapo, anaisukuma, anairusha. Danson, that looks very small. But I tell you, it is rebellion. If you came today and you said, Samuel, sing from here. Don't remove the microphone. Usije ukaitoa, usiitoe uishike, imba nayo ikiwa kwa hii stand. Na aingoe ukiwa umemwambia, na wewe ni mtu mwenye mamlaka, uo ni wasi. You know, I want to bring the thing down here. Ukisoma mahali pameandikwa speed limit 50 kilometers per hour. Na ucruise at 80. That is rebellion. Ambia mtu leo tutaambiwa. That is rebellion.
Ujuaji pia ni rebellion. Maana ujuaji ni kuepuka kile umepatiwa ukalete ujanja na wewe umeokoka. Iyo ni rebellion. Joyce Meyer akaendelea. Na hakuna mtu hapa ako level ya Joyce Meyer including myself. Tuko chini yake. And it took more years. Then I want to admit to learn to listen to my husband Dev and take his advice without arguing and having a bad attitude about it. Ili mchukua muda kukubali maangizo ya mume wake Dev. David. Kwa namwambia kitu ana resist. Lakini akienda kanisani, akiambiwa utakula mema ya inji, anapiga nduru. Lakini nyumbani, unajua ikuji, unapiga nduru na iji, kwa sababu katika moyo wako kuna uasi. There is rebellion. And the Bible says, Moses lazima umenguza hiyo kitu, haikuwa hivyo, rudisha pale ilikuwa. When I told you to hurt. I remember one day I was praying vivantly. Siku moja mimi Joyce nilikuwa ninaomba kwa nguvu zote for my ministry to grow ili huduma yangu ikue. The Lord got my attention about my rebellious behavior towards death. I was crying out to God and saying, oh God, please let my ministry grow so I can help more people. Alikuwa na hicho kileo. Baba, inua huduma yangu. Nataka kufikia watu wengi zaidi. Sicho ni kilio cha kila mtu. Joel Mbuvi. Sicho ndiyo kilio chetu. Bwana ni inue. Nipe kazi, nipe mume. Nipe vitu, nipe fedha. Badilisha familia yangu. Huu ni mfano wa mume. Sikuja kuongea mambo ya familia. Lakini huu ni mfano. Kuna mifano mingi ya uwazi hata kazini. Then God very clearly spoke to my heart and said, Joyce, I cannot do one more thing in your ministry until you do what I have told you to do concerning your husband. Siwezi kufanya kitu kimoja kingine katika maisha yako paka ufanye vile nilikuambia juu ya rebellion. And the Bible says, I vowed, not the Bible, but she said, I vowed to myself then that when I was able to leave home and be on my own, I would never let anyone tell me what to do again. And her story changed. My story can change today. Your story can change today. Ukiona Mungu akituma nabii Isaia aje kuambia jamaa wa Juda na Jerusalem, kujeni. Nataka kwenda hatua ya pili niseme kwamba uasi unaweza kuwa ni madhabahu. Mtu aseme madhabahu. Rebellion can be an altar. Madhabahu ni kitu ambacho kimechukua muda kujengeka na sio lazima iwe ni wewe umeisababisha. Ndio maana watu wengi wanaumia bila kujua. It takes time for an altar to be raised. Na sio lazima iwe ni wewe. Madhabahu urudi nyuma kwa babu yako.
kitu ambacho kiko level ya babu ama nyanya kuja hivi inaweza kuwa ni madhabahu. Na bila kujua unajipata kwamba kuna roho wa uasi aliyo ndani yako. Wanaweza kwenda mahali kama shule miaka mingi. Nasema sitaki kuona kucha. Ziko na uchafu, na mkishika vitu mtakula uchafu, mtakuwa wagonjwa. Then unapata CEO chairman ameweka hii ikawa ndefu. CEO chairman hii ameiweka ikiwa ndefu. Jumapili anasema inueni mkono tumuambudu Mungu aliye hai. Akiimba wimbo unasikia Mungu ameshuka, lakini hawezi kupita hiyo level, maana ndani yake kuna madhabao yanayopinga mamlaka na hawezi akajua. Nyinyi kina mama mko mkiongea na watoto wenu, mnawaambia hii sitaki nyumbani kwangu, hii kuchelewa nini, mambo kama yale sitaki, mavazi haya siyataki kwangu. Unampatia 1000, anaenda ananunua ile nguo ulikataa. Sio yeye, ni madhabahu. Na nilikufundisha vile madhabahu uvunjwa. Hapa nilikuambia. Kuna wachungaji wakiambiwa na their bishop, tukutane tufanya hivi, awaje. Sio wao, ni madhabahu. Yanahitaji kuvunjwa. Unajua napanda juu kidogo ndio wache kusema ai ni sisi peke yetu. Hapana. I have been around the world, not in CCI only. Nimekuwa katika hiyo miaka, nimeona mambo mengi. Nimeona rebellion at all levels. Na wakati mwingine yanakuwa ni madhabahu. Na mtu wajui kwamba ndoto zake zinaelekea kufa. Absalom aliasi baba yake. Na hata alijaribu kusimama apewe kura kama mfalme, karibu aapishwe. Lakini alipokuwa karibu aapishwe akafail. Hata kama alikuwa na priest na alikuwa na prophet na alikuwa na watu, bado hakufaulu. Ndio maana kuna watu wakijaribu, hata wakijaribu aje, hata wakiwa popular, kuna vyeo hawezi kupata. Maana madhabahu ya rebellion katika mioyo yao haijavunjwa. Ni wazuri, wanakaa vizuri, lakini kuna level hawezi kupita. Mtu akijichunguza vizuri ajiulize, hii rebellion ilianza namna gani? Ni madhabahu ya kwetu ama niliipokea namna gani? Kunaweza kuwa na covenant iliyowekwa ya madhabahu, na covenant uvunjwa na sacrifice. Nilikusomea Psalm 50 verse 5. Covenant uvunjwa na another covenant of sacrifice. Naona projection. Gather to myself, or gather to me my consecrated ones, who made a covenant with me by sacrifice. Na nimekuja kufundisha kanisa leo kwamba hata mtoto wa miaka 5 ukiona ana rebel, usianze kufurahia, useme huyu ni mtoto, muingize katika covenant ya dhabihu. Tafuta kitu unachokipenda,
uje usichukue bahasha inaitwa seed faith, useme natoa hii sacrifice ili huyu mtoto abadilike. Na atabadilika. Kama kuna jambo umeombea miaka mingi na limekataa, linarudi tena. Ayo yanaweza kuwa ni madhabahu. Make a covenant of sacrifice. Na usifiche. Usichukue kibasha tu uandike special seed. If I see it in a seed faith envelope, I'll pray for you. But if you hide it, I'll never know what you are talking about. Take it to the altar, to the man of God, to pray. Watu wengi hawana wasi kwa sababu wanataka. Nataka kusaidia mtu leo. Nimekuambia mimi nimeona speed limit 50 na nikapita hapo na 80 na nikarudi kujiuliza, mimi na hasi nani? Am I becoming rebellious? So you can find unafuatwa na roho wa rebellion na hata ujui. Ukiona inakataa, tafuta a sacrifice, the bill. Nikakueleza vile ya kuvunja ndoto ambazo. Kwa mfano, kuna mtu hapa, kuna msichana hapa ashaiwe kuota anaolewa na mtu na huyo mtu uoni kichwa. Ya, ukaota unaolewa na mtu lakini uoni kichwa. What happens katika ndoto kama hiyo? Utakuwa ukipozwa na watu lakini haiwezi kukamilika mpaka uende kwa covenant of sacrifice. Hata ukiona mtu ambaye anapata mchumba na yule mchumba anakufa, anaweza kupata ajali ama something happens, sio mapenzi yake, kuna kitu kinamfuata na sio yeye anataka. Ukiidentify kitu, tafuta kitu ambacho unakipenda, ulete katika nyumba ya Bwana, uvunje yale madhabahu. Na hivyo ndivyo tunavunja roho wa uasi. Maana anaweza kukuzuia usifurahie mema ya inchi. Can I have an amen to that? Mungu ametupatia njia ya kuondoka katika kila kizuizi. Na unajua, ni kawaida ya binadamu kama mimi kutaka kutumia njia zingine. Ukiona mkeo anataka kwenda kwao ama kutoroka nyumbani, unapenda kupiga simu mahali umemtoa na mkaweka mkutano. Hiyo yote ni sawa. Lakini hakuna mkutano unaweza kuleta solution. Inawekwa leo, kesho kuna shida ingine. Kama kuna jambo umeliombea na alisongi, break it by a sacrifice. Tafuta kitu unachokipenda na ukitoe kama dhabihu, jambo hilo litakuondokea. Ndio maana hata watu wa ulimwengu wakati mwingine wanatushinda. Muislamu anasimama peke yake, anasema nitajenga ule msikiti. Lakini ukija kwa Wakristo, ile michango ya 200 ndio inakuwa mingi. Yule mtu atakupita kwa sababu alijua the importance of sacrifice. Kwa nini nchi zingine zimebarikiwa? Wametambua the importance of covenant sacrifice.
our level is changing. Can I hear an amen to that? I said our level is changing. Lazima tuanze kufurahia mema ya inchi. By dealing with rebellion of any kind. Kuna siku niliita kijana wa mzazi na nikaita kijana. Na kuna kitu mzazi alikuwa anataka ifanyike na nikaitwa kama witness. Kijana aliangalia mzee on the face. Akamwambia, "Dad, that one cannot happen. That one you are suggesting with reverend cannot happen." And it was a small instruction. Uyu kijana akumaliza shule. Aku complete even all level education. Mimi nimekuja kuita kanisa. Tupambane na uyu roho wa rebellion from every quarter. Mahali unafanya kazi, katika biashara yako, katika wokovu wako na wa familia, tupambane na huyo roho. Na Mungu atatupatia kufurahia matunda mema ya inchi. May it happen to you in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Rebellion is not just an outward behavior, an attitude issue and a heart problem. Rebellion is not just an outward behavior, but an attitude issue and a heart problem. Kwa hivyo ni shida ambayo sio tu tabia. Ndio maana ni jambo la kiroho, ni kitu kiko ndani ya mtu. Naona vile mnaweka mikutano kwenu na kulaumu mtu mkisema huyo mtu ako namna gani. Sio yeye, ni jambo la moyoni na jambo la mwelekeo wake wa akili ama nia yake. It is not an outward issue. It is a heart and attitude issue. Ndio maana wa mnaenda mnaita mtu anaandikiwa na daktari, usikunywe pombe tena, ini lako limeanza kuwa ndogo. Ini ni liver. Hivyo tu. Daktari anaandika. Mnaenda mnaweka mkutano nyumbani. Si uliambiwa. Ukinywa pombe, siku moja utaruka kutoka juu na ini lako lianguke kwa tumbo. Anawaangalia hivi tu. Malizeni kuongea. Nisaidie na 20 bob, nikimbie nichukue kibaba kile kidogo. Hivyo tu. Anakufa mkiangalia. Unajua mlikuwa mnafikiria ni outward behavior. No. It is not. It is something in the heart. I'm sorry to say I believe in counseling. But counseling may not change rebellion. Kwani ni wazee wangapi wamekuwa canceled? Unamwambia usitoroke nyumbani kwenu, uende ukachukua wasichana kule nje. Anainua mikono, "Wazee, nimesikia kuleni mbuzi leo, tumemaliza." After 3 days. "Hello, uko wapi? Uko wapi?" Bila kubadilika. Because it is a condition of the heart and the attitude. Ndio maana tunaambiwa, you must be willing and obedient.
Madhabahu haya tunayakataa. Chukua sekundi tatu, kataa madhabahu. Vunja madhabahu, vunja madhabahu. Madhabahu ya ngiza, madhabahu ya rebellion, madhabahu ya uasi. Ongea na lugha, kataa hayo madhabahu katika jina la Yesu. Hayata nikosesha kula mema ya inji. Hayata kosesha familia yako kula mema ya inji. Yakatae, yavunje katika jina la Yesu. You are anointed, you have the power to destroy them in Jesus' mighty name. Can somebody say amen? Write this. Allow God to mold your heart. Allow God to mold your heart. Aumbe moyo wako. Mruhusu Mungu aumbe moyo wako. And do with you what he wants. That is another way of dealing with rebellion. Samuel, kuna vile mtu anaambia Mungu, umba moyo wangu upya. Umba moyo wangu. Tengeneza moyo wangu. Na ufanye ni vinyange, na ufanye vile unataka na maisha yako. Yangu. I also want you to add, anything that God wants you to do is for your benefit. Chochote kile Mungu anataka ufanye ni kwa baraka yako. Because he always has your best interest. He always has your best interest. Kuna watu kwa sababu ya muundo wao wa uasi, hata system yao haiwezi kuwaruhusu watoe fungu la kumi. The system ina reject. Sio ukosefu wa pesa, maana kile unapata ndicho unatolea fungu la kumi. Lakini the system inakataa. Na ndio unaona hii, he always has your best interest. Hata toa esi ya mwisho. Interest, best interest. Anakutakia tu mema. Akikuambia nitolee sadaka, kuja kanisani mapema, uwe mtiifu, uwe mtu wa kuomba. Anataka uendelee vizuri. Lakini ukisikia kuna madhabahu kila wakati yanapinga. Unataka kuandika bash, umepata 10,000, unataka kutoa 1,000, unasikia system inakuambia no, that is rebellion. You are rebelling God according to Malachi. Mkiambiwa na kiongozi wenu muende mahali, unasikia tu. Na si ati kwamba umeshikana, unasikia pana, afadhali ni kalala. That is rebellion. Na itakuzuia kula matunda mema ya nchi yako. May God help somebody today. Kama nyinyi ni kundi la watu kumi mahali mnakaa, na mnapanga kitu, na mtu mmoja anajiondoa, sio yeye, ni spirit, ni madhabahu ya rebellion. Lakini mtakutana, mchape kwa maneno, muongee juu yake, mpaka na nyinyi muingie kwa roho wa masegenyo. Unajua mtu akiwa na rebellion analetea watu wengine kukasirika, kuongea vibaya na mambo kama yale, hata wao wanaingia kwa dhambi. I rebuke the heart of rebellion in the name of Jesus. Ikatae kwa nyumba yako sasa. Ikatae. Spirit of rebellion,
hautafika kwetu, tunakukataa katika jina la Yesu. Kwa hivyo baadhi ya mambo Mungu anakuambia ufanye ni kwa faida yako mwenyewe. Na kila angizo liko na faida zake. Kwa mfano ukisoma Deuteronomy 28:1. Ebu weke hapo kidogo tu. Deuteronomy 28:1. If you fully obey the Lord your God and carefully follow his commands I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. Anakupatia angizo, kisha anakuambia kutafanyika ni. Kwamba ukimtii Mungu wako na ufuate maangizo yake vizuri, nitakuweka mahali pa juu ya wengine katika nchi. Alafu utapata mtu ameenda kwenye mahali pa maombi kama Katoloni. Anaomba anasema, Mungu niweke juu ya wengine. Mungu niweke juu ya wengine, but the first condition aje itimiza. Atawekwa juu namna gani? It's a waste of time, energy and prayer. So as long as kuna rebellion, utapata mtu asongi, afurahi matunda ya inchi. For now, wacha tuangalie ways you can deal with rebellion. Number one, ways you can deal with rebellion. Number one, take every thought captive. Moses, release again the mantas a bit. Take every thought captive. Kamata kila fikra iwe chini ya mamlaka yako. Kwa nini nimekuambia hivyo? Kwa sababu rebellion inapitia kwa akili na kwa moyo. Kwa hivyo unaweza kuitiisha. Kuna mambo utapenda kufanya, lakini upata mambo haya sasa yananielekeza kwa kutotii. Mahali yananipeleka ni kwa kutotii. Take captive of your thoughts. And by the way, kitu kimoja tuko na mamlaka ya kutawala ni mafikira yetu. Ayo unaweza kuyatawala. Na watu wengi umalizika kwa kukosa mafundisho. Maana sio kila kitu kinakuja kwa akili utakiruhusu uendelee nacho. Unaweza kukiambia stop. Sitasonga hapo. Sitapita hapo. Number two, pray about your decisions and actions. Omba kwa sababu ya maamuzi yako na mafikira yako. Omba sana. Omba sana. Na kuombea, uwe mtu unaweza kuomba. Na ukasema leo, Mungu yale mambo nitaamua na matendo yangu, nisaidie sana. Nisaidie sana. Number three, do not act out of the flesh. Usitende mambo kupitia kwa mwili. Maana mwili uongea. Na unaweza kujipata kwamba hatua zingine unachukua ni za kimwili. Nyote mlikuwa mnasoma kwa magazeti. Miaka kama mine iliyopita kulikuwa na school principal.
na mke wake alikuwa principal. Na wakikaa kwa nyumba moja, yule mama akapangisha. Majajis waliamua hivyo, sio mimi. Akapangisha wa huyo mume. Na walimuua. I wish this lady alikuwa na roho wa Mungu na akakosa kuact in the flesh. Sio kama mnafurahia amani hapa Sultan, mnajua kwamba ulimwenguni kuna mambo mabaya. Ulimwenguni huu utahitaji mtu anayeomba. Kwa nini ukae na mtu around 20 years? Wewe uko na pesa, yeye yako na pesa, unamuua kwa nini? Unalipa watu 20,000. Go and slaughter that man. Anakuwa slaughtered na watu ambao wanamjua. Unajua ukislotewa iniwakaa, inamaanisha mtu alikuja na rafiki yako. Unaweza kutupatia lift, mkaingia pamoja. Kumbe amebeba another stranger akuambie, huyu aliye hapa nyuma ni rafiki yangu, tufikishe hapa mbele. Uwezi ukanikatasa lift, lakini aweza kuja na stranger. Si unaelewa? Sasa hapo ndiyo shida inaingia. Mkienda, sasa mambo yanaanza. You are killed. La, matendo ambayo ni ya flesh. Iyo dhambi ilianzia kwa rebellion. Na kuambia Friday tulikuwa tunabari one of our a brother to one of our pastors. Tulienda mazishi hapa na mke wangu. Mahali panaitwa Mandoi. That man was a director kule Molo. Alipatikana kwa gari yake amekatwa. The throat ilikuwa imekatwa na kwa gari yake peke yake. Matendo yanayoanzia na rebellion. Kila mtu akashtuka, what is happening? Now the church has to pray against rebellion. Hakuna imani hapo? Maana haya mambo huanzia katika flesh. Never act out of the flesh. Number 4. Bind your mind to the mind of Christ. Bind your mind to the mind of Christ and the word of God. Funga akili yako kwa akili ya Kristo na vile vile kwa neno la Bwana. Number 5. Think before you act and speak. Fikiria kabla ya kutenda jambo na pia kuongea. Think before you act and speak. Number 6, can help me, can help you. It says, give up the need to have control. Give up the need to have control. Achilia mapenzi yako ya kutaka kutawala. Pastor Kambulu, you know that's why people argue and fight. Because I want to be on top. Mimi nataka niwe ndio nimeshinda katika hii argument. Na nikishinda na kuambia, sinilikuambia mchana kwamba jambo hili litaenda namna hii. Ndiyo maana ukikalisha mtu na mke wake, ukiwajaribu kuwaunganisha, ukisaidia mume ashinde mkewe na uwaachilie waende nyumbani, hawataka. Maana mume ataenda amwambie, si uliona vile Pastor Manoa ameamua, si ni wewe ulikuwa na makosa, itaanza tena. Afadhali ikawa huyu amewin 50 na huyu 50, na wakaenda nyumbani, awatarudia ayo mambo tena. Ngoja mmoja ashinde.
Si nimekuwa nikikuambia, hata watu sasa wamekuambia kule nje, si nimekuwa nikikueleza. Rebellion. Give up the need to have control. And that qualifies number 7, humble yourself. Jinyenyekeze. Humble yourself. Humble yourself. Those are enough points. Maana pia nimepitisha 5 minutes kulingana na mpango wangu. Now, look at sasa, angalia maisha yako na uangalia maisha ya kitu fulani. Hata mimi leo nimetoa seed fulani. Baada ya kuangalia kitu fulani, nikasema hiyo nitaisimamisha. Nimeiweka leo in a separate envelope. Angalia, uone ni nini hiki kitu kimekwama. Ni mwezi wa kula matunda ya nje, lakini ukiangalia kuna kitu kimekwama. Unaweza kutoa dhabihu, ama kama una dhabihu ukapledge kwamba utatoa dhabihu na utoe dhabihu. Some delays zimesababishwa na ukosefu wa roho wa Bwana kukuwezesha kutambua. Katambua hapa kunahitaji kutolewa dhabihu. And every new level that you go, you get. Kila level mpya unapata ili kundeal na gatekeepers wale wako pale, toa dhabihu. The other day I got a letter of promotion. I gave 50,000 in this church. Dhabihu, 50,000. Hakuna mchezo. Na nilikuwa na mahitaji. Manake kila promotion iko na gatekeepers. Lazima upambane nao. Wengine wanapata promotion wanakaa tu. Na siongei na nyinyi, mimi naongea na dunia. Usianze kusema wewe kwani unanijua. Hapana. My level ni tofauti sana. I don't address people. I don't point at people. Mimi naumbiri. Hata inaenda kwa YouTube. Dio wengine wale wanajua Kiswahili wao waende waangalie na wafaidike. Yani unafungua biashara mpya na unanyamaza. Hiyo level ndio maana nyingi zinafungwa. Manake ungeitolea dhabihu na useme hii na iweka kwa sababu ya hii. Ukitransfer to a new place. When I went to my new station, I paid 100,000 here. Hakuna mchezo. So that I can deal with those demons of that place. As in the ways. Kwa nini? I know the covenant of sacrifice. It works. Ukipata mtoto mpya, chua. Awe firstborn ama lastborn. Tolea dhabihu. Ukuwa naye, amekuja. Kitaka aendelee vizuri. Give a sacrifice. Sita shangaa kuona kwamba umepata suti mpya na umetembea na bahasha inasema a special offering. Because everything that is new requires hata nyumba mpya ukiingia. Give a sacrifice. Hii ploti kwa hapa chini tuliitolea sacrifice. Ile mpya kesho tunaipeania sacrifice as it is dedicated. We don't waste our time. We know what it means. Kila mlango mpya. Ati umepata mchumba na ulale. Mchumba akija toa sacrifice.
Ndio umweke. Otherwise wengi wanaenda, wanapiga simu, wanakaa siku tatu bila kuongea, wanasema kuna shida imeingia mahali. Kuna kakitu sikuwa naelewa. Alafu naambia reverend nimeanza kuona character zingine sielewi. Ni madhabahu. Hayo ni madhabahu. Ukinunua motorbike sacrifice. Ndio ukae nayo. Siseme wale zimeibiwa hawakutoa sacrifice, usiende kwenye misquota. I'm just talking. Kipata gari mpya, sacrifice. Ikiibiwa na umetoa sacrifice, God will make a way. Amen. Wezi wasuta na mudu sikieni sauti ya Bwana. Amtatoboa this time. Amtatoboa this time. The Lord says ya watatoboa. Uwezi nguza motorbike ya pastor na ukasurvive. An anointed man of God, you can't survive. Waambieni warudishe katika jina la Yesu. Ndio waokolewe. Mtu mmoja aseme amen. So any new job, any new business, any new level, any new dream, hata ukianza kuota ndoto. Nilikusomea hapa Manoa aliambiwa utapata mtoto. Kuambiwa tu hivi atapata mtoto. The next thing was a sacrifice. Kuambiwa tu hivi utapata mtoto. Baada ya Mungu kuongea na Abraham, akampatia ahadi mbalimbali, the next thing was an altar. Akajenga madhabahu. Watu wa Mungu walipokuja kwa Abraham wakamwambia utapata mtoto, bila kuharibu wakati alichinja, akatengeneza madhabahu, akatoa dhabihu. Hiyo harufu ikaenda mpaka mbinguni. Na akabarikiwa. Mungu aliongea nami the 30th. Akaniambia kaa mpaka saa sita. Na ikifika saa sita, toa dhabihu ya mwezi huu mpya unaitwa July. Nikatoa dhabihu. Moja nikaweka kwa my bishop, ile ingine nikaweka kwa till number hii ya church. Nikatoa dhabihu. Atuchezi na haya mambo. They are serious issues. Things are not just going to happen. Tutafanya mambo kwa kujitoa na kujipeana. Na Mungu atawabariki. Mtu aseme amen. Inua mkono wako mmoja. Na kutabiria mchana wa leo. Hautaandamwa na rebellion. Watoto wako hawataandamwa na rebellion. Maisha yako hayataandamwa na rebellion. Roho wa uasi anashindwa katika kazi yako. Anashindwa kwa watu nao wasimamia. Anashindwa katika familia yako. Katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya ushindi huo, utafurahia matunda ya inchi. Utafurahia mema ya inchi. Kazini, mahali ambapo unafanyia biashara, natamka furaha. Shuleni mwako wewe mwanafunzi, katika university yako, mambo mema ya inchi utayafurahia katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu Bwana Yesu. Naja kwako. Naja kwako Mungu. Kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Natubu roho ya uasi. Na sasa hivi nabomoa madhabahu ya uasi katika maisha yangu. Simama kwa miguu yako. Katika maisha yangu na katika jamii yangu navunja hayo madhabahu katika jina la Yesu. Sema madhabahu ya uasi hayatafanya kazi katika jamii yangu, katika familia yangu. Sema naondoka katika roho wa uasi katika jina la Yesu. Wewe roho wa uasi, hautafanya kazi katika maisha yangu, katika huduma yangu. Najiweka huru leo kutokana na uasi katika jina la Yesu.
Sema sasa hivi nainua madhabahu ya Bwana. Kama unaweza kupata sadaka, unaweza kutoa. Tunapoinua madhabahu, sema sasa hivi nainua madhabahu ya Bwana katika maisha yangu, katika nyumba yangu, katika jina la Yesu. Haya madhabahu yataongea kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya fedha zangu, mahali ninapofanya kazi. Yataongea kwa biashara yangu katika jina la Yesu. Sasa hivi napokea baraka za Bwana. Sema nitafurahia matunda ya inji. Sema na bariki mchanga ninao kanyaga mchana wa leo katika jina la Yesu. Sema na kataa mapepo ya vizazi, uasi wa vizazi. Sema ninauvunja mchana wa leo katika jina la Yesu. Sema ewe uasi unayeleta kifo, akitakuja kwangu. Sema na kataa kifo cha mapema kwangu na kwa familia yangu katika jina la Yesu. Sema sitakufa mapema, nitaishi miaka yangu yote katika jina la Yesu. Anza kutabiri, anza kundikilia vitu, anza kutangaza vitu. Tangaza maisha mema, tangaza maisha bila wasi, tangaza kuendelea bila wasi katika jina la Yesu. The church is free. The church is free from the spirit of rebellion. I declare tonight, this church is free from the spirit of rebellion. Our youth are not going to be rebellious. Our children will never be rebellious. Our sons and daughters will never be rebellious. I declare today, nobody under my voice is going to live in rebellion. Rebellion is defeated. Thou spirit of rebellion, you shall not work against me. I am a child of God. Somebody continue to pray. You are delivered to enjoy the good of the land. You are delivered to enjoy the blessings of the land. We declare tonight there is freedom in this house. We invite the spirit of God. Where the spirit of the Lord is, there is liberty. We declare liberty. We declare liberty. We declare liberty in the name of Jesus. We announce liberty. Rabakata yababo ribashaka labayandaba ibakata labashekebe. Kuna milango inafunguka, kuna neema inaachiliwa kwa kila mtu aliye katika nyumba hii. Kuna madhabahu ya giza ambayo yanavunjika kupitia kwa neno ambalo limesemwa katika jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we honor you. We plead the blood. We plead the blood. We plead the blood. We plead the blood. The blood of Jesus. The blood of Jesus. We plead the blood. Shalalabalabalababu. Hilabakata yababu. Ribaba shilalabalababu. Katalabalabalababu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yanawezekana alipana alipo Bwana yote yanawezekana alipo Bwana yanawezekana yote yanawezekana. Yanawezekana yote, yanawezekana.
Inua hiyo mikono juu. Kuna neema inakuja juu yako. Na kupitia kwa hiyo neema, utashinda kila madhabahu ya rebellion. Katika jina la Yesu. Baba uishie milele. Ninaachilia neema hiyo. Neema ya kushinda madhabahu ya uasi. Yanayokuja kwa moyo na akili za watu. Tunatangaza kwamba leo hii yanashindwa katika jina la Yesu Kristo. Yanayoleta kufinyilia watu, yanayoleta kushusha watu chini, hayo madhabahu tunayavunja, hayo madhabahu tunayaharibu katika jina la Yesu. Twanena urejesho Bwana. Watu wamekutolea sadaka, wengine watatoa baadaye. Wakumbuke mchana wa leo katika jina la Yesu. Naomba sadaka hii ikawe ni madhabahu yatakayonena, yatakayonena, yatakayonena kwa niaba ya familia, kwa niaba ya biashara, kwa niaba ya maendeleo. Navunja kila roho wa uasi katika jina la Yesu. Iwapo kuna mtu wa mtu aliye chini ya sauti yangu ambaye ameasi, hawe ni mtoto, hawe ni mke, hawe ni mme, hawe ni mtu wa nyumbani, tunanena urejesho mchana wa leo katika jina la Yesu. Kila jambo ambalo limekuwa gumu, tunaliamrisha leo likaweze kupeana njia. Bwana akapeane njia katika jina la Yesu. Tunanena njia mchana wa leo. Tunanena njia mchana wa leo. Mahali ambapo kuna jangwa, tunanena njia katika jina la Yesu. Mahali ambapo kuna kushindwa, tunanena ushindi katika jina la Yesu. Bwana tengeneza njia, tengeneza njia kwa wazee, tengeneza njia kwa kina mama, tengeneza njia kwa vijana, tengeneza njia katika jina la Yesu. Asante Mwokozi. Tukiwa tumefunga macho hivyo, nimekuambia hivi kwamba usione kitu kinafanyika na ukakichukulia rahisi. Kaona mtoto ameongea kwa namna fulani, amebehave kwa namna fulani, ukaichukulia rahisi. Inaweza kuwa ni madhabahu. Kama kuna mtu unayejua, manake yako umendili nayo, na unaona kwamba kuna rebellion iko mahali, nataka uchukue dakika moja, uvunje hiyo rebellion, uvunje hiyo rebellion katika jina la Yesu. Mashule yanachomwa na watoto wa rebellion. Ulimwengu unaharibika. Miji yetu imejaa watu wa rebellion. Let us break rebellion in our nation, in our city. Hata mji huu umejaa rebellion. Tunakataa kila rebellion. Tunavunja kila rebellion. Tunavunja kila roho wa rebellion. Ukaufunue kwetu, tukaweze kuona. Tunarejesha watoto walioingia katika drugs. Roho wa drugs ni roho wa rebellion. We refuse every drug addiction in the name of Jesus. We break it now in Jesus' mighty name. Hewe roho wa rebellion, tunaharibu mipango yako, tunavunja madhabahu yako katika jina la Yesu. Hakuna familia hapa itaathiriwa na roho wa rebellion. Hakuna mtu ambaye ameunganika nasi atapata madhara ya roho wa rebellion katika jina la Yesu. Tunakataa huyo roho, tunakataa huyo roho, tunakataa huyo roho. Rebellion, we rebuke you. Rebellion, we rebuke you. You will not work in our premises. You will never be near our families. You will never affect our children. We rebuke you. Spirit of rebellion, you are undefeated today. You are undefeated today. Hallelujah. Naweza kuwa pia uko pale na unasema nataka msamaha wa dhambi, nipeane maisha yangu kwa Yesu. Yesu atakusamehe. Maana pia hayo mambo tunaongea, lazima mtu awe ameokoka, amesamehewa dhambi. Kama unahitaji ule msamaha, inua mkono wako, nitauona na utabarikiwa.
Na kupatia hiyo nafasi moja. Kama umesikia neno na unasema nataka kupeana majibu kwa Yesu, tutakuombea. Inua mikono yako miwili kila mtu. Baba, nabariki kila mmoja. Na nena baraka za ajabu kwa kila mtu aliyefika siku ya leo. Naomba wakaishi maisha ya kuwa wamekombolewa, kusipatikane chochote kibaya katika maisha yao. Wakakae chini ya ulinzi wako Bwana, na mwezi huu wa kula mema ya inji hii, wakaweze kula mema ya inji hii. Tuatangaza wachungaji watabarikiwa, viongozi watabarikiwa, familia zetu zitabarikiwa. Wapendwa hawa wataona mema. Tunakataa roho wa mauaji, roho wa maajali, roho wa kifo cha mapema. We rebuke your power in the mighty name of the Lord. We speak breakthroughs and blessings. Thank you, God. We honor you. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen.